Bana, unaambiwa leo kwenye mazishi ya Mzee Mtei viongozi wamekuwa wakitema cheche kwelikweli, na kiasi kwamba imeweza kufikirisha vitu vingi zaidi kutokana na haya ambayo yanayoendelea katika upande wa siasa nchini Tanzania. Sasa kuna taarifa hii hapa iliyosemwa leo kwenye msiba na John Heche. John Heche amefunguka mbele ya waziri mkuu pamoja na viongozi wengi waliokuwa wamekusanyika au wamefika kama waombolezaji katika siku hii ya leo. Inasema taarifa kwamba makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amewakilisha salamu za pole za chama hicho kwa niaba ya mwenyekiti wa chama hicho, chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Antipas Lissu. John Heche amewakilisha mwenyekiti huyo kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya muhimu zaidi katika kumsindikiza Mzee Mtei. Amesema Chadema imepoteza mtu muhimu sana, ambapo katika kumuelezea amesema kuwa alikuwa na msimamo na hata misimamo inayosimamia sasa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo wamerithi kutoka kwa Mzee Mtei. Heche ameyasema hayo leo Januari 2026, Januari 24, 2026, ambapo ameeleza msimamo aliyokuwa nao Mzee Mtei, akiwa ni pamoja na kujiuzuru nafasi ya uwaziri wa fedha enzi hizo za utawala wa Mwalimu Nyerere, kitendo ambacho mawaziri wa sasa hivi hawawezi kufanya, bali watafitini na kusherekea ama kuendeleza cheo hiko. Na mnukuna hapa anasema, kwa wale mnaotuona sisi Chadema na msimamo yetu mikali kwa sababu ya DNA tulionayo, vinasaba kutoka kwa waasisi wa chama chetu. DNA yetu sio fitini, kwamba jambo loifanyike hivyo hivyo, tufuate njia kufitini. Mzee Mtei aliacha waziri wa fedha. Mimi nimekuwa mbunge, naelewa kuwa sababu itakayomfanya aache au kujiudhuru ni kutofautiana na rais. Sasa hivi baba askofu angekuwa hatarini zaidi, kwa sababu Mzee Mtei angeweza kupotea au lolote lingeweza kumpata. Aliacha uwaziri na anaweza kuacha uwaziri hii leo. Sana utakachoweza kufanya rais, si anataka twende hivi na msimamo wangu hauniambii twende hivi, basi acha niende hivi, unafitini pale anapotoka twende mbele. Amesema hayo na hapa ni mwisho wa kuweza kumnukuu. Kwa hiyo viongozi mbalimbali ambao wamehusika leo na wamekuwa wakizungumza mengi kuhusiana na siku hii, ambapo Mzee Mtei amekuwa muasisi wa chama hiko cha Demokrasia na Maendeleo na amekiongoza kwa miaka mingi zaidi. Chama hiko kikubwa zaidi ambacho kimeangazwa na kuangaliwa zaidi ni jinsi ambavyo alivyojikita katika uongozi wake, na ameacha alama kubwa kwenye uongozi wake kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ukubwa zaidi na jinsi gani ambavyo wamejivunia Mzee Mtei kabla hajafariki au kuiaga dunia, ni misimamo mikubwa ambayo ameiweka Mzee Mtei na kutengeneza mwendelezo ama njia zaidi ya kuweza kufikia malengo hayo. Mzee Mtei kwa mujibu wa maelezo ya waombolezaji, inasemekana kwamba ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa na misimamo mikali sana, huku akiamini kwamba wanalinda demokrasia, wanalinda haki za watu wao na heshima ya chama chao cha Demokrasia na Maendeleo. Enzi hizo basi Mzee Mtei aliweza kujiuzuru nafasi ya waziri wa fedha kutokana na mambo kwenda tofauti na vile ambavyo aliona inafaa kwenda. Kwa hiyo ujasiri ambao walioweza kuonesha na misimamo mikali ambao aliweza kuionyesha, John Heche amesema kwamba wao pia ni watoto ambao wamerithi uzalendo wa kutoka kwa wazazi,
Unaona bwana, DNA ambayo inazidi kufanya kazi zaidi mpaka hii leo, yani vinasaba ambavyo viongozi wa sisi waliweza kupandikiza kwa wanachama mpaka kufikia wakati watoto na leo wanafanya makubwa na wanakuwa na misimamo mikali kama jinsi ambavyo walivyofanya viongozi wa zamani. Mzee Mtei naye pia ameingia katika rekodi hiyo na kuandika historia ya misimamo mikali juu ya kutetea kile ambacho wanachokiamini ama vile ambavyo wanavyoviamini. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo imeelezwa na John Heche, na hapa tumejaribu kupita tu kuweza kudadavua. Basi wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umekisikia. Nini maoni yako? Andika maoni yako hapo, itapendeza zaidi kuhusiana na hiki ambacho umekisikia. Lakini pia unaweza kulike video hii hapo, unaweza kushare pia na wengine waweze kuona, lakini pia usiache kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Ukibonyeza utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakokuwa wakipokea taarifa na mapema zaidi kupata taarifa zetu. Bana, subscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.